Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama mchezo wetu huu wa leo. Matokeo ambayo tumeyapata yana pande mbili. Kwanza yametufurahisha, lakini kuna namna ambayo yametuhuzunisha. Yametufurahisha kwa kuwa tumefanikiwa kuondoka kwenye syndicate ya kupoteza mara nyingi dhidi ya mpinzani mmoja. Haikuwa historia nzuri na wala haikuwa rekodi nzuri kwa Simba Sports Club kupoteza mara 5 mara 6 dhidi ya mpinzani mmoja. Kwa hiyo tumefanya kazi, tumefanikiwa kuondosha hilo, lakini jambo ambalo halijatufurahisha hii leo ni kwamba tulistahili kupata ushindi kwa aina ya timu ambayo tumekuwa nayo, na kwa aina ya mchezo ambao tumekuwa nao, kwa ubora tuliouonesha leo hii, dhahiri shahiri tulistahili kupata ushindi. Na tena sio ushindi kiduchu, ni ushindi mnono kweli kweli. Namna ambavyo timu yetu imecheza kwa kiwango cha hali ya juu, namna ambavyo tumemiliki mpira, namna ambavyo tumetengeneza mashambulizi na nafasi nyingi kweli kweli, na namna ambavyo tumekosa nafasi za wazi kweli kweli. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba timu yetu imekuwa bora, na sisi kitu ambacho kinatufurahisha leo ni kwamba timu yetu imemprove. Wakati tunasema timu yetu imemprove, walikuwa nasema kipimo halisi ni tarehe 1 ya mwezi wa 3. Kadri tukijirasimu ya kwamba tumefanya usajili mzuri dirisha dogo, wanasema subirini tarehe 1 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo leo tulikuja hapa kuwaonesha ubora wa timu yetu, na bila shaka wameuona ubora wa timu yetu, na hilo ndilo ambalo sisi linatupa faraja na matumaini makubwa. Timu yetu imeongezeka ubora maradufu kweli kweli. Timu yetu ina uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Leo hii tumemtawala mpinzani wetu kwa zaidi ya 98%. Tulikuwa bora kwenye kila eneo. Kwa hiyo hiyo peke yake inatufanya sisi wanasimba tuondoke hapa katika uwanja wa Amani tukiwa mashujaa wa nafsi zetu, tukijivunia ubora wa timu yetu, lakini ikitupa taswira ya kwamba mbele yetu ni bora kweli kweli. Leo tulikuja na kampeni ya kupata ushindi ili kupunguza gap la pointi baina sisi na mpinzani wetu. Tumeshindwa kufanya hivyo, lakini kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo inatupa matumaini ya kwamba hakuna timu yoyote ya ligi kuu ina uwezo wa kumzuia Simba asipate ushindi. Labda abahatishe tu papatu kama Dodoma Jiji, lakini in terms of football hakuna timu yoyote ya ligi kuu ina uwezo wa kuizuia Simba isipate alama 3. Gap la pointi bado ni kubwa, lakini kwa idadi ya michezo iliyobaki na ubora wa timu yetu hivi sasa, tunaweza kutembea tukijinasibi ya kwamba hilo gap litayeyuka mithili ya theluji inavyoyeyuka juu ya mlima Kilimanjaro. Lakini wapinzani wetu hii leo wanapaswa kumshukuru Mungu kweli kweli, na kumshukuru aliyekataa goli letu. Halikuwa halali. Mimi sijaona marudio vizuri, lakini waliotazama kupitia Azam TV wanakiri ya kwamba ni goli halali. Mimi sina hakika na siwezi kuizungumzia, lakini watu waliotazama kwenye TV wamejiridhisha pasina shaka ya aina yoyote ile kwamba lile ni goli. Sasa hao ni watu pengine wana mizuka yao, ama pengine wana maoni yao, ama wana mapenzi yao, lakini yote kwa yote leo hii wapinzani wetu niseme tu wamekuwa na bahati kweli kweli, wameponea kwenye tundu la sindano. Leo tulikuwa tunawafanya vibaya mno, leo tulikuwa tunawadhalilisha hapa katika uwanja wa Amani. Leo tulikuwa tunamgeuza vibaya. Leo tulikuwa tunamchakaza na hatokaa sahau katika maisha yake. Ameipata hii sare, lakini aende akamshukuru Mwenyezi Mungu, maana haikuwa sare ya kawaida. Leo hii mnyama tulikuwa kwenye ubora wetu wa hali ya juu sana, na kwa mara ya kwanza mchezaji bora wa mechi amepewa tuzo kwa sababu ya kupoteza muda. Zaidi ya dakika 10 zimepotea pamoja na kuokoa kwake, lakini football inapaswa kuchezwa
mpira unatakiwa kucheza. Sasa kinara wa kupoteza muda anakwenda kupewa na tuzo. Maana yake mechi inayokuja kuna mwingine naye atapoteza muda akiamini kwamba ukipoteza muda unapewa na tuzo. Mpira unatakiwa kuchezwa. Aliyepewa tuzo ya man of the match amepewa kwa sababu amepoteza muda mwingi, dakika 3 amelala, na kila akifanyiwa shambulizi analala, lakini mwisho wa siku amekuja kutunukiwa tuzo. Anyway, mamlaka imeona yeye anastahili, lakini hiyo ni dhahiri shahiri kwamba hii leo walikuwa kwenye kikaango cha moto na tungewafanya vibaya. Wakati unazungumza unatoka Dodoma pale, unasema hizi ndio mechi zetu ambazo huwa tuna enjoy. Watu ni kama wakawa na dhihaki hivi. Bila shaka leo wamepata fresh ya shamba. Nadhani wao wenyewe wataongea, wasipoongea kwa maneno, lakini nafsi zao zitaongea. Wanajua kitu gani tumewafanya leo. Kama kuna mtu atapita mbele, mtu wa nyuma mwepo atapita mbele kujinasua kama nembeni, mkamkague vizuri, lazima kuna mahala kuna shida. Wakiwa nini sasa? Hiyo shida zetu sasa. Sasa timu inategemea mchezaji mmoja. Alichokifanya Libase Geye anaitwa MRI, ni mashine ya kupima umri. Nadhani leo hii wameelewa tulivyoambia, tumewapa mzee. Leo hii wamejua tuliwapa mchezaji wa aina gani. Libase Geye amefanya kazi yake ipasavyo ya kufanya umri, ya kupima umri kupitia mashine ya MRI. Kirefu chake sijui hapo, lakini itakuwa ni Medical Reconstructed Institution. Hamna institution. Basi ni taasisi ya kupima umri. Sasa kwa Libase Geye, yeye ni taasisi. Leo katupimia watu, alikuwa anachukua na wapindua aliwalaza, unaona mwandishi shuhuda fanya vibaya. Akimungu leo wamshukuru Mungu, lakini tulikuwa tunafanya vibaya. Taasisi huwa mara nyingi inakamilika kila idara. Kusema kweli, ndugu zangu waandishi wa habari, tulikuja hapa kwa ajili ya kumdhalilisha mpinzani wetu, na ni basi tu tuseme wameponea kwenye tundu la sindano. Labda niseme hivi kitu kimoja, katika mara zote ambazo ametufunga kwa sababu za kimpira haziwezi kuzidi mara 2. Mara zote ametufunga kwa namna gani? Lakini tukisimamisha shilingi kweli kweli, mechi zote ambazo ametufunga ni kwa namna gani? Na kwa misaada nyingi kweli kweli. Na leo hii mmeona Nyama alikuwa anaondoka na alama 3 hapa. Natosha, mechi kubwa hii. Lakini tazama nafasi ambayo alikosa Olemba. Dakika ya pili tulikuwa tunaua mechi hii. Nafasi ambayo amekosa Mpanzu, tulikuwa tunawafanya vibaya. 1 imekula nginja. Leo kipa wetu amecheza ama amedaka mpira mmoja tu dakika 90 zote. Yani mechi ya leo angeweza kukaa hata Chiko na tusione. Nakwambia ile Simba sasa ya asali na maziwa na tende ndani yake na harua, yani ni mwendo wa sukari tu. Lakini hatujamaliza, tutakutana hapa wanaita Guantanamo, na tukawaambia sisi ndio manyapara. Tumeingia Guantanamo, tumemchukua mtu wetu, tunakwenda kushughulika naye. Sisi ndio mabwana jela, tumefanya ubaya hapa. Huko ndio tutawaua. Huko ndio tutawaua. Tutaangalia, ngoja tusubiri. Asante sana.